Okay. Mwanake anasikia baridi, baridi, baridi imemtandika. Hey, solution, solution, solution itatoka wapi? Amebeba solution kwa mabega yake. Hey, hii gava, hii situation, bana bana mavitu zinacheza cheza hivi. Sijui nitadu nini. Si uvae sweater brother, si uokoke, si upray, si ukimbie kwa Jesus uende church. Situation, situation, situation. Mimi sijui nitafanya nini. Mimi sijui itakuaje. Man, suta dedico situation yako. Yeah man, look at how easy it can be. You sideline the situation and you run to the solution. Una run kwa solution. Solution kwa baridi. Unavaa sweater. Angalia vile baridi inahepa na nakuwa warm. In the same way, you shall know the truth and the truth shall set you free. Jesus comes calling, receive him and every other nature shall be destroyed in Jesus' name. Run to the solution. Umemedi sana mama, umemedi sana dad, umemedi sana kijana, brother, sister, kwa your situation. Run to the saving grace. Jesus is the saving grace. Blessed every time, Kererembe said that.